Nah, it is not in doubt as to where we are going, because our leader of Azimio is with us here, and we'll be with him. He has been with us in many places, and we'll continue going, kwa sababu siasa ni safari aina hiyo. Mwingine akiamua kwenda namna hii, ameenda like now I can clearly say, but Raila ameamua kwenda EU, na huko tumemtakia baraka. Na sisi hatuendi EU, sisi tunabaki dunia hii ya Kenya, na kuna shida hapa Kenya, na ile tuko naye hapa ni lazima tuungane na Wakenya tuhakikishe kwamba Kenya imeenda sababu. And it is important to also say that when you talk about my party leader Uhuru Muigai Kenyatta, his mind is also clear. Aliambia watu wa dunia hii, hasa hapa Mount Kenya, musiungane, musiende kwa UDA, kuna shida. Sasa hawezi kuwa yeye ndio anaambia mtu mwingine asiende wa ugani naye kwa serikali. You just need to add 1+1. There's no way he'll be those double speaks are not good for leadership. They are in UDA, and we are not there. Uhuru has not instructed any of us to go and join a government that is unconstitutional. 1, 2, serikali ambayo yeye mwenyewe majonzi yake ni kwamba watoto waliuawa kiholela holela, wengine hawajulikani walipo. Abductions are still there. You can see the cost of living still skyrocketing. His concern is why have the Kenyans been abandoned? And it is not how can you join a sinking ship, in fact a sunk ship. So nafikiri ni mzuri kujua, tuseme hivyo tu, na tuseme ya kwamba we have no doubt in our might that Kenyans have also decided that they are not going to do anything with this disaster. And they are only waiting for the day when that opportunity to kick them out is availed, either through the constitution or otherwise. And when that happens, we will be with them to ensure that this disaster is gone, and it is gone for good. Kwa hivyo, kama vile mkubwa wetu amesema, ni kwamba tuko Embu leo na ni kulala tu, tulala hapa kwa sababu he had come to attend a private function. We are going for a church function at Kagio, Kirinyaga, where I'm sure we will be able to say many more. And we ask you, just like you cover William and Luigi in church, you should also cover us in church. If you don't cover us, don't cover them. Don't even waste us. Ni vizuri, katiba inasema, you must be able to allocate equal time to the government and the opposition. And this is the opposition. Kama unaenda kutafuta ingine pari ingine, wewe unaweza kuwa pia uko na shida ya kusugua surura. I know. And we are going to form government. And I can tell you, 2029, kuna wengine watakuja bado kuta kutunga. You know, yeah, we will do form government by 2027. Na wale ambao wanapigia safari, wanaunga wengine mkono, 2029, we will also receive them. That type. Asante sana. Asubuhi mchana, tunaenda Kagio. Kiongozi wetu Azimio ako hapa, wale wengine wameenda wa serikali, sisi hatujaenda wa serikali. Opposition is here, so I don't understand what we need to clarify. Siasa iko namna hiyo, na ni wazi na njia hiyo, na nilikuwa nasema na Kikuyu kwa hiyo.